Hey, bro. Come, unaenda. Natafuta ploti ingine inaitwa Urithi. Bro, we panda hapa vitu ndange. Hey, yeah. Uliko utembea huko kwote? Eh. Uliko Urithi ni pale pale pa 200 tu peke yake. Ndio Urithi. Eh, usipotee tena usi. Kuja hata kwa mimi. Ni wewe fanya tu hivi. Ingia huko ndani utaulizia Urithi utaambia mahali uko naenda.